Tukiwa katika naomba nimpe askofu wetu nafasi hii kwa heshima aweze kuombea neno na kumkaribisha atakayetupa neno ya siku ya leo. Baba wetu wa rehema, Mungu wetu uliye mkuu, uliye mlinzi, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru hata kwa ajili ya mtumishi wako ambao anakuja kulileta neno. Sifa na shukrani Baba siendelee kukurudia. Asante, tunaomba tumeamini katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu.